Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Dukea. Leo tutakuwa nani katika somo la Kiswahili mada ya vitendawili. Tutazungumzia kuhusiana na vitendawili, kama nini maana ya vitendawili, na tutaona baadhi ya mifano mbalimbali inayohusiana na vitendawili na vitendawili. Ulipokuwa darasa la sita ulijifunza kutenda na kutegua vitendawili. Ulipokuwa darasa la sita ulijifunza kutenda na kutegua vitendawili maneno mbalimbali. Sura hii tutajifunza kutafsiri lugha ya picha katika vitendawili. Kwa hiyo utajifunza kutafsiri lugha ya picha katika vitendawili. Pia utajijengea uwezo wa kuwa mdadisi na mbunifu katika kutenda na kutegua vitendawili. Fikiri lugha unayotumia katika vitendawili. Fikiri lugha unayotumia katika vitendawili. Katika hii mada utaweza kusoma mada hii ukiweza kuelewa, uweze kutambua namna gani lugha ya picha zinaweza kutumika katika vitendawili na namna gani lugha za picha zinawakilisha vitendawili. Fikiri lugha unayotumia katika vitendawili, ufahamu. Soma hadithi kisha jibu maswali yanayofuata. Soma hadithi kisha jibu maswali yanayofuata. Hapo zamani za kale alikuwa kijana mmoja aliyeitwa Rangi Nyingi. Hapo zamani za kale alikuwa na kijana mmoja aliyeitwa Rangi Nyingi. Alikuwa anaishi na babu yake kwa sababu wazazi wake walishaaga dunia. Alikuwa anaishi na wazazi wake kwa sababu wazazi wake walishaaga dunia. Rangi Nyingi alikuwa na uwezo wa kipekee wa kubadilisha rangi. Rangi Nyingi alikuwa na uwezo wa kipekee wa kubadilisha rangi. Ndio maana alikuwa anaitwa Rangi Nyingi. Alikuwa akijigeuza hadi akafanana na manzara ya mahali alipokuwa. Alikuwa na uwezo wa kubadilisha rangi hadi akafanana na manzara ya mahali alipokuwa. Aliweza kugeuka na kuwa mweupe au mweusi ti. Wakati mwingine mwenye madoadoa, mara nyingi usiku ndipo aliweza kuwa katika umbo la kawaida. Wakati wa mchana alibadilika kutokana na mazingira, lakini usiku aliweza kuwa katika umbo la kawaida. Kutokana na uwezo huo, hakuna adui aliweza kumsogelea na alikuwa na uwezo wa kujihami bila silaha. Kutokana na uwezo ambao alikuwa nao kuweza kujibadili rangi wakati wote, hakuna adui ambaye alikuwa ameweza kumsogelea na alikuwa anajihami bila silaha. Mwanzoni alipoanza kubare, Rangi Nyingi alikuwa kijana mnyenyekevu na alitii maelekezo ya babu yake. Hata hivyo alianza kuwa mtukutu alipofika miaka ya mwishoni ya ujalunga. Maana ujalunga ni kipindi kati ya mwanzo wa barehe hadi utu uzima. Yaani alianza kutumia vibaya uwezo wake kwa kujibadili rangi, kwa kudokoa vyakula vya majirani. Kwa hiyo muda huo wa kipindi cha ubarehe cha mwishoni alianza kutumia uwezo wake vibaya kwa kujibadili rangi na kudokoa vyakula vya majirani bila ya kutambulika. Majirani wakaanza kumchukia, wakajaribu kumtafuta ili wamkamate na kumwadhibu, hawakumpata. Mara chache walimuingilia, walimzingira, lakini hawakumweza. Mbali na kuwa mdokozi, mara nyingi alikuwa mdanganyifu kwa watoto pale kijijini ili awaibie. Watu mwingine anajifanya mwema kupindukia na kuwadai watu, kuwahada watoto ili wamwamini. Hali hii iliendelea kwa muda mrefu. Rangi Nyingi aliendelea kuishi kwa ujanja ujanja na adaa. Watu wa kijijini walijitahidi kumkamata ili wamwadhibu bila mafanikio. Hali hii iliwakatisha tamaa watu wengi. Babu yake Rangi Nyingi akawa analaumiwa sana na kushindwa kumdhibiti mjukuu wake. Hatimaye kiongozi wa jamii ikabidi aandae mkutano kujadili tatizo hilo. Kwa hiyo baada ya kuona babu yake anapata alama nyingi, kiongozi wa kijiji akaamua kuanzisha mkutano ili aweze kujadili jinsi gani ya kuweza kumkomesha Rangi Nyingi. Mkutano ulihudhuriwa na wanakijiji wote isipokuwa wachache wasiojiweza. Watu wote walionekana kuwa na shauku ya kutaka ufumbuzi wa tatizo lile. Kiongozi wa kijiji alianza mara moja kwa kusema, ndugu wanakijiji, leo tumekutana ili tujadili
tatizo linalotusumbua. Rangi nyingi, amekuwa kijana msumbufu. Wengine tunamfahamu kijana huyu, ana uwezo wa kujibadilisha rangi, lakini tatizo si uwezo wake kujibadilisha. Tatizo ni kuwa anatumia vibaya uwezo wake, anautumia kuaibia watu. Sasa anakaribisha mapendekezo juu ya namna ya kutatua tatizo hili. Bikize mmoja akasema, na kuomba ruhusa. Bikize mmoja akasimama na kuomba ruhusa aseme. Kiongozi akamruhusu. Bikize akanena, ninashukuru kwa kunipa ruhusa hii niseme. Mimi hukaa mwishoni kabisa mwa kijiji, lakini tatizo hili nimeshalisikia. Kusema kweli, sijalizika na tatizo hili. Hata hivyo, ninatambua umuhimu wa kutatua tatizo hili. Ndio maana leo nimekuja hapa. Hili tatizo mniachie mimi, nitalitatua. Nitaanza kazi kesho. Wanakijiji walifurahi sana na kumshangilia. Kesho yake Bikize aliamka mapema na kuanza kumtafuta rangi nyingi. Rangi nyingi aliposikia kuwa anatafutwa na Bikize, aliamua kuhama pale kijijini na kuelekea msituni. Alibadilisha makazi, akatoka kijijini alipokaa akaelekea msituni. Alikwenda kwa mwendo wake wa kunyata, huku akitumia gari lisilotumia mafuta ya Mwarabu. Ndani ya msitu alisikia sauti ya wanyama wakitega na kutegua vitendawili. Aliamua kusogea karibu, akaona sungura, mbweha, nyani, kima na kobe. Nungunungu naye alikuwepo. Kwa aliona wanyama kama hao. Wanyama hao walikaa kwenye duara, huku sungura na mbweha wakiwa katikati, wamekalia vigoda. Upande ulioshindwa kutegua kitendawili uliambiwa kutoa mji mashuhuri ili wapatie jibu. Kwa ule upande ambao walikuwa wanashindwa kutegua vitendawili walikuwa waambiwa watoe mji ili waweze kutaguliwa jibu la kitendawili husika. Rangi nyingi alisikia sauti kutoka mbali ikisema, kitendawili, jini mnywa damu, haangazi bila damu, jibu au nipe mji kama umeshindwa. Alipuuza sauti hiyo na kuendelea safari yake. Baada ya kutembea masafa marefu, alifika eneo lenye miamvuli ya mwituni yenye nguzo moja. Alipumzika pale kwa muda, mara usingizi ukamchukua. Alipozinduka kutoka usingizini, alijikuta amekamatwa mikono yote miwili na Bikize aliyekuwa amemkazia macho kwa utulivu. Alipigwa na bumbuwazi na kubaki mdomo wazi, Bikize akinena, mjukuu wangu usiofu, sitakudhuru. Natamka kuwa kuanzia leo na kuondolea uwezo wako wa kujibadili rangi mbalimbali, kwa kuwa uwezo wako unautumia vibaya katika kutenda maovu. Rudi kijijini kwako ili uishi vizuri na majirani zako. Baada ya kuondolewa uwezo wa kujibadilisha rangi nyingi, alirudi kijijini. Wanakijiji walimshukuru Bikize kwa kazi aliyoifanya. Rangi nyingi akakaribishwa na babu yake na majirani na kuanza kuishi maisha ya kawaida kama watu wengine pale kijijini. Kwa hiyo lengo la kusoma hii hadithi ili tuweze kujua namna gani vitendawili vinatumika katika kuwakilisha mambo mbalimbali katika jamii. Jinsi gani vitendawili vinatumika kama lugha ya picha katika kuweza kuwakilisha mambo hayo. Mfano hapa kuna jina hilo kitendawili, hilo jina rangi nyingi. Vile vile kuna mambo mbalimbali ambayo tumeona kwenye story. Mfano kama Bikize akinena. Kwa hiyo hii ni misemo au ni baadhi ya vitendawili ambao vimetumika ili kuweza kuonesha uhalisia wa kitu fulani. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kitendawili hutumika kuonesha uhalisia wa jambo fulani. Vile vile kitendawili hutumika kuwasilisha jambo ambalo limekusudiwa. Kwa kutokana na hayo au kutokana na hadithi hii, kuna maswali ambayo mwanafunzi unaweza kuyasoma ili kuweza kupima umeelewa nini kutokana na ufahamu huu. Swali la kwanza, rangi nyingi ni nani? Rangi nyingi ni nani? Je, kutokana na hii hadithi ulivyoisoma au hadithi ulivyoielewa, umeelewa kwamba rangi nyingi ni nani? Swali la pili, mwanzoni rangi nyingi alikuwa kijana wa namna gani?
Kutokana na hadithi tulivyosoma, elezea mwanzoni rangi nyingi alikuwa kijana namna gani. Tulivyosoma hadithi yetu inatuonyesha pale kwamba mwanzoni rangi nyingi alikuwa na kijana mwenye mtii. Swali la tatu, rangi nyingi alibadilika tabia lini? Rangi nyingi alibadilika tabia lini? Ukisoma kutokana na hii hadithi utatambua kwamba vijana wengi wanabadilika tabia kutokana na ule muda ukifika wa balehe. Kwa hiyo hata rangi nyingi tunaona kwamba alibadilika tabia yake kutokana na ule muda. Swali lofuata, rangi nyingi aliwaibia akina nani? Rangi nyingi aliwaibia akina nani? Ukisoma hadithi yako, ukichambua hadithi yako kwa makini, utaweza kutambua rangi nyingi aliweza kuibia akina nani. Swali la tano, unafikiri ni kwa nini wanakijiji walimchukia rangi nyingi? Unafikiri kwa nini wanakijiji walimchukia rangi nyingi? Kutokana na wewe unafikiria kwa namna gani, au kutokana na hichi kisa ambacho umejifunza, rangi nyingi alichukua nini alichukua na wanakijiji? Sehemu zifuatazo ni za aina gani, zina maana gani? Sehemu zifuatazo au maneno yafuatayo ni aina gani na yana maana gani? Namba A, anajihami bila silaha. Anajihami bila silaha. B, wanamzingira lakini hamwezi. C, galimoshi lisilotumia mafuta mwarabu. Galimoshi lisilotumia mafuta mwarabu. Pale kumbukeni tumesema kwamba vitendawili hutumika kuwasilisha jambo fulani au hutumika kuwakilisha lugha fulani. Taja wanyama ambao walitega na kutegua vitendawili. Tunaambiwa swali la saba, taja wanyama ambao walitega na kutegua vitendawili. Kifungu cha maneno usingizi ukamchukua kina maana gani? Usingizi ukamchukua, kuna sehemu inasema pale rangi nyingi alijilaza kwenye mwamvuli. Kwa hiyo baada ya kujilaza, je, lile usingizi ukamchukua lina maana gani? Pendekeza kichwa cha habari kinachofaa katika hadithi hii. Kutokana na hii hadithi unajifunza nini, kichwa gani cha habari? Namba 10, umejifunza nini kutokana na hadithi uliyosoma? Je, umejifunza nini kutokana na hadithi uliyosoma? Zoezi la pili, tumia maneno yafuatayo kutunga sentensi mbili kwa kila neno. Kutokana na haya maneno yanayofuata hapa chini, uweze kutunga sentensi mbili kwa kila neno. Ujalunga, neno la kwanza. Neno la pili, zingira. Neno la tatu, mdokozi. Neno la nne, masafa. Neno la tano, pendukia. Neno la sita, uvumbizi. Neno la saba, maovu. Neno la nane, kigoda. Neno la tisa, nena. Neno la tisa la kumi ni nyata. Kwa hiyo tumie maneno ili uweze kuvumbua, utungie sentensi mbili kwa kila neno. Swali lofuata, zoezi lofuata, tegua vitendawili vifuatavyo. Mfano, gari lisilotumia mafuta ya mwarabu, maana yake ni miguu. Tatu tatu mpaka Ulaya, mafiga. Swali namba moja, hakuna adui anayeweza kumsogelea, maana yake nini? Jini mnyodamu haangazi bila damu, maana yake nini? Napigwa faini kosa silijui. Kwa hiyo tegua vitendawili kutokana na ulivyojifunza katika hii hadithi. Mwamvuli wa mwitu una nguzo moja. Mufola ufuma huko na huko. Amefika kabla ujumbe haujarudi. Mtoto wangu atambuliki ukimtuma na wenzake, ukimkuta na wenzake. Kabla hajanitazama nimeshampiga, kifaa kinafanana. Natumia 4, 2, 3. Liwali amekonda sana lakini hana dawa. Liwali amekonda sana lakini hana dawa. Kuna maneno tumepewa hapa tuweze kuyatungia vitendawili kutokana na jinsi tulivyosoma. Kinyonga, kwamba kila neno utatungia vitendawili viwili. Neno la kwanza ni kinyonga, neno la pili ni kifo, neno la tatu ni moto. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo utajifunza kutokana na jinsi ulivyoweza kuelewa hii hadithi yetu inayotokana au inayoonyesha umuhimu wa vitendawili katika mazingira yako au katika jinsi gani unavyoishi katika kila siku. Je, vitendawili unaweza kuvitumiaje? Kwa hiyo baada ya kusoma hii hadithi uweze kutambua umuhimu wa vitendawili. Je, vitendawili vina umuhimu gani? Vile vile bado maswali yanaendelea, kuna maswali bado yanaendelea. Kwa hiyo naweza kuyafanya haya maswali ili kuweza kuongeza ujuzi wa kufahamu vitendawili mbalimbali na kuboresha namna vitendawili ambavyo jinsi vinavyoweza kutumika. Mpaka kufika hapo sina la ziada zaidi ya kusema asante kwa kunisikiliza na kunitazama pia.